tunaamini vijana wengi watapata fursa ya kuonyesha mishemishe zao kupitia kipindi hiki, na vijana wengi watapitia kujifunza kutokana na mishemishe ambazo zitakuwa zinaonekana katika kipindi hiki cha mishemishe ambacho maudhui yake yatazalishwa hapa kanda ya Ziwa, hususan hapa Mwanza. Lakini pia kauli mbiu ya jicho la fikra, maamuzi na fursa ni kauli mbiu mzuri. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi sahihi na sisi tunawapongeza sana. Ninaamini kipindi hiki cha mishemishe kitagusa maisha ya vijana, hususan changamoto kubwa ya vijana sasa ni ajira. Uongo kweli? Lakini pia maadili. Vijana tunao changamoto kubwa ya maadili. Lakini tatu, pia masuala ya afya, ikiwemo changamoto ya afya ya akili. Maana unaweza ukaona vijana wanarekodi maudhui, mwisho unajiuliza anayerekodi maudhui haya afya yake ya akili iko barabara? Kwa hivyo ninaamini pia kupitia kipindi hiki pia vijana kwenye mishemishe tutaona pia masuala ya afya za akili za vijana huko mitaani, ili wengine waweze kujifunza kwamba tukifanya 1, 2, 3 tunaweza kuangukia katika matatizo makubwa ya afya ya akili. Lakini pia dunia imekuwa kwenye teknolojia na vijana ni watumizi wa teknolojia. Ziko bunifu mbalimbali kanda ya Ziwa ambazo zikipewa nafasi ya kuonekana katika vipindi hivi tunaweza kujifunza mengi zaidi. Miongoni mwa mambo haya na mishemishe kubwa za vijana kanda ya Ziwa ni ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Serikali katika mkoa wa Mwanza peke yake imeshatoa fedha karibu bilioni 8.9 kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Lakini pia sasa hivi ziko zabuni nyingi ambazo zinatangazwa na sheria za zabuni zinataka pia makundi ya wakina mama na vijana wapewe, na katika mkoa wa Mwanza iko mifano mizuri ambayo baadaye kupitia vipindi vya mishemishe tunaweza kuona watu wakiwa wamejiajiri kwa kufuata sera hii ya kukimbilia zabuni. Kuzinduliwa hii leo kwa kipindi cha mishemishe kutaenda kufungua fursa mbalimbali kwa vijana kujifunza, kwanza vijana wengine wanafanya kitu gani. Hilo ni jambo kubwa sana, waone nini ambacho vijana wanafanya na wao wakaweza kuiga kile ambacho wanaweza wakakifanya. Na jambo jingine ambacho tunatarajia kipindi hiki kitaenda kuwakumbusha vijana ni swala zima la maadili. Ndiyo tutawaonyesha fursa, lakini kama maadili yao hayako vizuri, hata kama atapewa kazi, labda kijana mmoja amegundua fursa akaajiri wengine, anaweza tu akaamua hata asitokee siku hiyo kwenye kazi. Kwa hivyo tutalenga kuhakikisha kwamba tunawafundisha vijana maadili. Na kwa vile kanda ya Ziwa ina wakazi wengi, maana yake pia kwamba ina vijana wengi. Kwa tukaona TBC tuanzishe kipindi mahususi cha vijana kuanzia kwenye eneo lenye wakazi wengi. Lakini pia kanda ya Ziwa kama unavyofahamu ina fursa nyingi za kiuchumi. Tunapoongelea kilimo, tunapoongelea ufugaji, tunapoongelea dhahabu, tunapoongelea uvuvi, tunapoongelea utalii, misitu na kadhalika. Kanda ya Ziwa unakuta kwamba ina vyanzo vingi vya uzalishaji. Kwa tukaona tufungue kipindi kanda ya Ziwa kiende sehemu nyingine Tanzania na duniani kote kwa ajili ya kuwaunganisha vijana hizo fursa kujitambua, lakini tukiwaunganisha pia na fursa za kifedha. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.